Na kukaribisha tena mtazamaji wangu katika Shiloh TV. Shiloh TV tunasema ni gospel to the whole world. Na unapoendelea kututazama, unaweza kuacha comment zako katika Facebook. Wacha tujue unatutazama ukiwa wapi. Katika studio siku ya leo niko na mgeni ambaye ameeleza na kusimulia maisha yake, maisha ya huduma na maisha ya jamii, na si mwingine ni mchungaji Lucas. Na sasa karibu tena katika kipindi, mchungaji Lucas. Na sasa unaweza kutueleza safari yako, wakati ambapo ulikuja Nakuru, na jinsi ambavyo umetuambia ya kwamba uliketi chini ya mchungaji. Unaweza kutuambia uliketi chini ya mchungaji kwa muda upi, na huduma yako wakati huo ilikuwa gani, na pia unaweza kutuelekeza mambo ya mwito na mahali ambapo unahudumu hata sasa. Karibu sana. Naam, asante. Nilipo kuwa Shiloh, nilikaa Shiloh nikihuduma. Nilikuwa, I was like an armor bearer to the pastor. Nilikuwa ninasimama na mchungaji sana katika kazi zake, nilikuwa ninamsaidia, na pia nilikuwa kiongozi wa vijana, na baadaye nikawa wakati tuligraduate akanifanya, akaniambia nikafanyika mchungaji, nikawa associate pastor wa kusaidiana na mchungaji. Na nilikaa Shiloh kwa muda wa miaka 8 chini ya mchungaji msimamizi. Na mwisho kitu kama miaka, baada ya miaka 5 nilipewa kazi ya kuwa nikienda kuhubiri shuleni, kwa sababu Shiloh pia wanakuaga na school ministry, na kuna shule ya wasichana ambayo ilijulikana kama Riverside Secondary School ya wasichana, na nilikuwa ninaenda kule kila Jumapili na kuhubiria wasichana na kuwafundisha neno la Bwana. Kwa hivyo nilikuwa ninaenda kutoka saa 2 asubuhi ninamaliza saa 5. Sasa ninatoka huko ninakuja pia kanisani na ninaendelea na ibada. Nilikaa hapo, na jinsi ambavyo niliingia katika hali ya kuwa sasa nimekuwa mchungaji. Kumbuka nilikuambia hapo awali, nilipenda sana kuwa chini ya mchungaji, si kupenda sana kuwa mchungaji. Lakini kulitokea jambo moja ambalo lilikuja katika moyo wangu, na wakati ambapo nilikuwa ninaomba, siku moja nikawa nimeonana na mchungaji Sammy Kego, ambaye alikuwa pia ni mtoto wa kiroho katika kanisa hili, na akawa Mungu amemuinua kiwango na anataka kwenda katika uwanja wa umishonari kule Europe, Italy. Na tulikutana na yeye, na akaniambia kwamba yeye ni kwenda anaenda, na katika kanisa ambalo alikuwa analihudumu kule la Net, alipofahamisha wazee na viongozi ya kwamba anatoka na anahisi ya kwamba ataenda katika uwanja wa umishonari, aliulizwa ni nani ambaye angependekeza avae viatu zake. Na yeye akasema kwa mawazo yake, kulingana na vile aliniambia, akasema kwa mawazo yake hakuna mtu ambaye ako na yeye kwa mawazo. Yule ambaye anaona ni mchungaji Lucas, mwenye amekuwa akiarikwa hapa mara kwa mara ili kukuja kuhubiri, na huyo ndiye mimi ningependekeza. Basi wazee wakaachwa, na akapewa peane jina langu, akalipeana. Na alipopeana jina langu kwa wazee, sasa baadaye wakaniita, wale wazee wakaniita, lakini hawakuniambia jambo. Nilikuwa tu ninaarikwa nihubiri, na makanisa yalikuwa matatu. Kwa hivyo Sunday hii nilihubiri kanisa hili, Sunday ile ingine nimeitwa kanisa lile, Sunday ingine naenda ile, na nikaenda kwa kipindi cha mwezi mmoja. Na nikawa ninaambiwa, unapokuja uwe unakuja na mke wako. So tulikuwa tunaenda na mke wangu kule na tunahubiri, alafu tunarudi kwetu nyumbani. Baadaye ndio nilikuja kuria rais ya kwamba kabla ya wakati huo kuisha, mwezi huo mmoja kuisha, nikajua ya kwamba ilikuwa ni interview ninafanyiwa ili niweze kuwa mchungaji maeneo yale. Lakini baadaye, to cut the story short, na mimi nikasikia ni vizuri kuwa mchungaji, na sasa nikapenda sasa kuwa mchungaji. Lakini mambo haya kuenda vile nilifikiria, kwa sababu si kujikuta nikiwa kule,
sababu wakati wazee walikutana walisema ya kwamba nimefanya vizuri. Alitumwa aliniambia kwamba nimefanya vizuri kwa sababu ya kutii na kukuja na kuhubiri huko, na wamefurahishwa na neno. Lakini alitumia neno ambalo alisema ya kwamba lakini wazee, mabaraza la wazee hawakukuconsider kuwa mchungaji katika maeneo hayo. Hayo mambo ya hilo neno lilikuwa lilianguka kwa nguvu sana katika moyo wangu na nikavunjika sana, kwa sababu psychologically nilikuwa nimehama na nilikuwa nimejiona nimeenda kule. So ilikuwa ni hali gumu sana kwangu na nikawa na maswali mengi. Lakini niliporudi kwa my spiritual father nikamwambia mambo hayo yote, neno aliloniambia, aliniambia kwamba afadhali kungojea tu mapenzi ya Mungu, kwa sababu makusudi ya Mungu hayawezi yakazuiliwa na mtu. So si kuenda kule, nikakaa tu Shilo, lakini nikiwa katika hali ya uchungu na nikiomba na nikishindwa, sasa hawa watu kwa nini wameniweka kando? Kwa nini? Ni nini ambacho nimefanya kibaya? Katika kutafakari na kufikiria sana, Bwana akanitokea usiku kwa ndoto, na hapo ndipo niliona ya kwamba niko katika maeneo fulani na kuko na shamba nusu ekali na liko na matunda ya ribina imeiva ni ya red, na pia kuna mahindi ambayo imeanza kuzaa, lakini shida chini ya mahindi kulikuwa na magugu. So nilijikuta nikitafuta watu wa kunisaidia kutoa magugu ili tuweze kuvuna matunda ambayo yalikuwa tayari yameiva. So niliamka nikitafuta watu wa kutafuta, wa kwenda kufanya kazi katika ile kazi. So nilipo pia sikia hiyo ndoto na sikuweza kuitafsiri, nikaenda kwa my spiritual father, na nilipoenda nikamwambia, akaniuliza hiyo maeneo uliona ikiwa wapi? Nikamwambia ni maeneo ya Ronda. Akaniambia hivyo ndivyo Mungu anaita watu. Na nikamwambia kwamba vile ninasikia, kwa sababu ya vile ambavyo moyo wangu umedhoofika, ninasikia kwamba kama Mungu anaweza tu nifungulia mlango, hata kama si kanisa nitaanza, nione kanisa ambao liko na watu, niende nihubiri, kwa sababu ninaona aibu kukaa hapa. Ili hali watu walikuwa wanajua ya kwamba mimi ninaenda huko, watu tayari walikuwa wameanza kuongea na kusema Pastor Luke sasa anakuwa mchungaji Ranet. Sasa hiyo aibu ya kukaa kwa kanisa la nyumbani, nikawa neema inaenda ikiisha, kwa sababu watu wananiona na wengine wananiuliza maswali, kwa nini haukuenda? Sasa nikawa mtu ambaye anauliza tu apate mahali ambapo anaweza enda na awe tu ana hudumu ili challenges ziishe. So nilipo onana na mchungaji wangu na akaniambia vile Mungu anaita mtu, akaniuliza ninatakaje. Nikamwambia kama utapata kanisa unitafutia kanisa yenye nitaenda na niwe ninahubiri huko, nitafurahi sana. Lakini aliponiangalia akaniambia kwamba kulingana na mimi na muda huo wa miaka 8 tumekaa na wewe, mimi ninaona kulingana na ndoto yako Mungu amekuita ili umfanyie kazi, yeye mwenyewe ndiye amekuita. Na kwa hivyo usiseme utafutiwe kanisa. Ningekushauri uanze huduma na sisi tutasimama na wewe. Lakini kabla yao nitaongea na viongozi wengine, kama utasikia ni vizuri ni sawa, utanipea ruhusa niongee nao. So nikakaa wiki moja, nikarudi kwa mchungaji nikamwambia nimeamua nitaenda kuhubiri Ronda, na nimehisi ya kwamba kwa moyo wangu Mungu ameniita na ninaona nitaenda mimi na watoto wangu wawili na mke wangu ili tuanze kazi. Naye mchungaji msimamizi akaniambia, kwa sababu umesema unataka kwenda peke yako, hutaki kwenda na mtu, unataka kwenda kuanza kutoka chini, kanisa hili kwa sababu umehudumu hapa litakusimamia kwa muda wa miaka miwili. Kwa hivyo nilienda nikaanzisha kazi mpya tukiwa pamoja na kanisa la Shilo, tukasaidiana kufanya injili ya nyumba kwa nyumba na upenea. Na ikiwa tarehe 12 mwezi wa pili 2017, hapo ndipo tulifungua kanisa ambalo washirika wa kwanza walikuwa ni mimi na mke wangu na watoto wangu wawili, na tukaanza kuhudumu mahali pale. Asante sana. Tunaendelea kupata maisha mazuri ya huduma, na kama jinsi ambavyo mchungaji ametueleza ya kwamba sasa mwito, amesikia mwito
na ameanza kutafuta binu na kama jinsi alivyotueleza kuna kanisa ambalo alikuwa karibu kuingia lakini hakuingia, na hivi ndivyo Mungu huwa anafanya kazi zake kwa njia ambazo wakati mwingine hazieleweki. Na sasa kama jinsi ambavyo mchungaji ametueleza na amefungua, amesikia kwamba atafungua kanisa, sasa labda mchungaji unaweza kutumalizia ukituambia, kwa sababu umetaja sana mambo ya mchungaji msimamizi, sasa unaweza kusema kumalizia na jinsi ambavyo ulivyomalizia kuwa umefungua kanisa na jinsi ambavyo umekuwa ukiendelea. Karibu sana. Asante. Sijui nita address nani nikisema hii, lakini wacha niongee na mtazamaji, kwa sababu my host is my spiritual father. Yeye ndiye amenilea kiroho, yeye ndiye nilikuta, ndiye mchungaji niliyekuta Nakuru. Yani unamaanisha mimi wewe, ambaye anakuhost katika kipindi. Wewe ambaye mchungaji ambaye amenihost katika katika kipindi hiki ndiye ambaye ni mzazi wangu wa kiroho, na mahali popote umesikia ambapo nikisema mchungaji aliniongoza, mchungaji alinisaidia, alisaidia kutafsiri ndoto yangu, alinisaidia na kusimama na mimi kwa miaka miwili. Ni wewe ulinisimamia na ukanisaidia pamoja na uongozi wa kanisa la Shiloh na washirika wote kwa jumla. Niseme ya kwamba nilipo sasa enda kuanza na Shiloh wamesimama na mimi, Mungu kwa neema yake akawa analeta washirika kanisani na analeta members, na tukawa tumeanza, nikawa ninahubiri nyumba kwa nyumba, na tukawa tuna watu wakiokoka, nilikuwa ninawaleta hapa Shiloh na tunawabatiza, alafu nikawarudisha kule naendelea kuwafundisha neno la Bwana. Na tumekaa kwa muda, tulikuwa tumekaa kwa muda wa miezi sita mahali ambapo tulienda tukajenga kanisa. Na ninakumbuka ya kwamba kwa sababu sikuwa na namna, na ninaona ya kwamba mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi kwa sababu kama kwa ndoto niliona mavuno ni mengi. Sasa nilipoenda kujenga kanisa, tulijenga kanisa kubwa ambayo hatukuwa na material. So na katika ile hali nikashindwa nitafanya nini, kwa sababu sitaki kurudi katika kanisa kule kuomba msaada, kwa sababu nao pia wako na shughuli zao na wananisimamia kila mwisho wa mwezi. Na tulipokuwa tunajaribu kutafakari tukiwa na mke wangu, tukajiuliza tutafanya aje ili tumalize hili kanisa, tutafanya aje ili tuweze kuwezeka, kwa sababu haikuwa imemalizika juu na kuwezeka mpaka kando, na pia kununua mashini, kwa sababu pia kulikuwa na makanisa yamesunguka kanisa letu na walikuwa wanaimba na hatusikizani. So tulipojadiliana na mke wangu, Mungu akatunenea na akatuambia kwamba tumwamini na atafanya mambo makubwa. Na tulipokuwa tunatafuta binu ya kujenga kanisa, Mungu alikuwa tayari ametubariki na uwanja tukiwa na mke wangu, mahali ambapo tulikuwa tumenuia kujenga nyumba yetu na watoto wetu. Lakini nikasikia jambo tu linaniambia kwamba panda hii kufanya kazi ya Mungu na Mungu atasimama na wewe. So nilipoongea na mke wangu vile ambavyo Mungu ameninenea, naye akakubali, akasema kama ni Mungu sina la kupinga. So tuliuza ule uwanja na tukaweza kumaliza kanisa na tukaweza kuezeka na kuweka milango, na pia kwa neema ya Bwana tukapata mashine ambazo tunazitumia, na pia tulisaidiwa zingine na kansola mwenye alikuwa anafanya, alikuwa pia ni pastor na alikuwa ameokoka na akasikia tulikuwa tunasoma na yeye Bible school, na yeye akasimama na mimi. Kwa hivyo tukaanza injili, Mungu akawa anaokoa. Lakini tulipofika mwezi baada ya miaka miwili tulipatwa na janga, kwa sababu tulipata mahali ambapo tulikuwa tumelisi ili tuweze kujenga kanisa, hatukupata kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu mwenye alituongoza hatukutuongoza kwa njia inayofaa, bali tulidhania ni kwake, kumbe kulikuwa kwa wenyewe. Ni jambo liliendelea sana na likaleta shida mpaka ikatupeleka katika mikono ya sheria, kwa sababu nakumbuka mimi pamoja na my host ambaye ni my spiritual father tulijikuta katika mikono ya sheria. Nakumbuka tukiitwa maabusu, tumechukua mali ya wenyewe, na CID hawakuwa na mambo mengi,
walikuwa wanataka tu twende tubomoe kanisa lile ambalo tumeweka kila kitu pale na tutafute mahali pengine. Tulipitia muda challenge kubwa sana kwa sababu ndio tuweze kufunguliwa tuliziwe twende nyumbani, tulitoka na bele ya 30,000 each. Na kwa neema ya Mungu sikapatikana, my spiritual father akanilipia zangu kwa sababu sikuwa, naye akalipa zake, na alafu tukatoka tukaenda kanisani. Nilikuwa ninashindwa nitaambia washirika aje siku ya Jumapili sababu tulishikwa Friday, na tumewambiwa by Monday tuwe tumebomoa kanisa ili Tuesday watakuja on the ground kuona venye kuko. So wakati ambapo tuliachiriwa na tukakuja, tukaanza binu sasa ya vile tutaambia, nikaanza kufikiria jinsi ambavyo nitaambia washirika. Na Jumapili hiyo nilikuwa nimearika mgeni ili aje ahubiri. Na alipokuja kuhubiri, nilimwambia kwamba kuna jambo limetukia na ya kwamba niko nje, nimeshikwa ama tumeshikwa na tumestakiwa na tuko nje kwa bail, na sasa tunataka tubomoe kanisa hili ambalo wewe ndiye mhubiri wa mwisho kuhubiri hapa. Kwa hivyo umalize kuhubiri, alafu kwa sababu wewe ndiye mgeni, sisi zote tutakuwa hapa chini kwa kanisa hii kubwa tumejenga, utuombe kwa sababu wewe uko na mahali pa kusoma siku ya Jumapili, lakini sisi hatuna mahali pa kusoma kwa sababu ukimaliza kuhubiri katika kanisa hii tunaibomoa. He, akashindwa na kunaendaje kwa sababu sikuwa ni mimi. Nikamwambia hata mimi sikuwa najua, ni mambo ilinishika na tulikuwa tumeshikwa jana, ndio manake nimekuambia hayo mambo. So alihubiri na akamaliza na akatuombea, nami nikapata ujasiri sasa wa kusimama mbele ya madhabahu na kuambia watu. Ilikuwa uchungu na watu walilia sana haswa alipomaliza kuhubiri. Baada ya ibada tukaanza kutoa madirisha, zilikuwa za vioo, tukaanza kutoa vioo na pia tukaanza kubomoa. So Monday Jumatatu iliyofuata tukafanya kazi ya kubomoa kila mahali, na kwa neema tukapata mahali pa kuweka hizo vitu kwa sababu hatukuwa tumepata mahali pa kuhamia. Tulipoenda kuweka mahali pale, Mungu alinenea yule ambaye tuliweka vitu kwake, sababu tulitafuta mahali pa kujenga tukakosa. Lakini Mungu akanenea yule mama na akasema, akatuita pamoja na my spiritual father, na akawa anatuambia kwamba tujenge mahali pale na Mungu atatusaidia venye tutaendelea. So mahali ambapo tumejenga kanisa si mahali tulijenga tulipo nilipofungua, tumejenga mahali pengine, na ukweli ni kwamba tumejenga kanisa kubwa kuliko ile yenye tulikuwa tumejenga. Na kwa neema hii, kwa sababu hakukuwa na kitu ya kuuza, Mungu alijionyesha yeye mwenyewe akatupea mali na kila kitu, na sasa tumejenga. Na mahali ambapo tumefika, tuko na kanisa, mahali ambapo tunasomea, na Mungu ametusaidia kwa neema yake. Tuko na ofisi ambayo ni kubwa ya mawe na iko na room 3, na tunashukuru Mungu. Na pia kanisa hilo liko na washirika 150. Mungu ametusaidia tumeongezeka. Wenye ambao wameokoka ni kitu 110, lakini hao wengine ni wakukuja, wenye wanakujaga na wanasema wanataka kujoin. Na pia Mungu amenisaidia kwa sababu last year nilipata kuwa ordained kuwa pastor msimamizi katika kanisa hilo, na niko na viongozi, niko na wazee wa kanisa 6, na niko na deacons 15, niko na departmental leaders 24, na viongozi wengine ambao tunasaidiana kazi nao. Kanisa linaendelea kukua, nashukuru Mungu. Hata sasa tuko na watu ambao wanafaa kubatizwa, wameokoka hivi majuzi. Tunashukuru Mungu kwa sababu tunakuaga na service mbili, tuna service ya kwanza na ya service ya pili, na pia jioni tunakuaga na maombi. Kwa hivyo imekuwa ni safari iliyo na challenges, lakini baada ya challenge tunaona mkono wa Bwana ukitusaidia. Ni kanisa ambalo linakuwa kwa mwendo wa kazi sana, lakini pia tunashukuru Mungu kwa sababu baada ya mambo hayo yote huwa tunakuja kwa kanisa letu mzazi nikiwa na viongozi wangu, na tunakuja na tunabarikiwa na baba yetu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu na yeye amekuwa akitusimamia na kutusaidia kwa mambo mengi, na pia amekuwa mwalimu wangu na mentor wangu kunisaidia jinsi ambavyo kanisa linafaa kuendeshwa. Na sasa hivi tunaongea, ninashukuru Mungu kwa sababu kundi limeongezeka. Niko na assistant pastor, naitwa Pastor Nicholas Sadaka, na tunasaidiana na yeye kazi.
pia nashukuru Mungu, last year pia nimepeleka mwingine Bible School na anaendelea na masomo. Niko na mama ambaye ni kiongozi wa wamama na ako Bible School anaendelea kusoma, kwa sababu nilitambua pia ndani yake kuna kipawa na ako na mwito wako nao. Kwa hivyo tumeendelea hivyo na tunashukuru Bwana, na neema ya Mungu imekuwa nyingi sana juu ya mambo hayo. Fauka na hayo yote ni ya kwamba tuko na harusi ambao tuko nayo pia, kwa sababu kuna kijana niliombea kaokoka na amebatizwa pia. Tuna msichana ameombewa na nilimuombea na kaokoka na tukambatiza, na wote walipendana na kijana anaitwa Corin Sodhiambo na msichana anaitwa Everin. Wako na harusi na tumekuwa tukipanga mipango yao ya harusi. Harusi ilikuwa ifanyike tarehe 24 mwezi wa 4, lakini ikawa imeahirishwa kwa sababu ya janga ambalo limekuba taifa letu. Kwa hivyo tuko na harusi ambayo tuko nayo ya kwanza katika kanisa hilo, itafanyika katika siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 6, na ninashukuru Mungu kwa sababu itakuwa ni siku kuu, licha ya kuwa kuna guidelines nyingi ambazo zimewekwa na serikali na directives tutasifuata, lakini tunaomba ya kwamba Mungu atatusaidia kwamba itakuwa ni harusi. Hata kama imekuja wakati kuko na charity, tunafurahi kwa sababu Mungu ametusaidia, tutakuwa na nafasi ya kusherehekea na kuona kile ambacho kitafanyika siku hiyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya muda huo wote ambao nimekuwa na kanisa hilo, na kanisa ambalo Bwana amekuwa akitusaidia, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kazi hiyo Bwana ameifanya. Amen. Asante sana, ni historia nzuri ambayo tunapewa hapa na mchungaji Lucas, na historia hiyo inaweza kutukumbusha mambo kadhaa. Kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba kuwa mchungaji ni kukula pesa za kanisa. Nimesikia watu wengi wakisema wachungaji wanakula pesa za kanisa, lakini pia kama jinsi ambavyo umesikiza mchungaji, ni ya kwamba kuna fikaga wakati ambapo mtu anachukua mali alizonazo na anaziingiza katika huduma. Hakuna watu utaona wakiripoti ya kwamba kuna mchungaji aliuza ploti yake dipoza ajenge kanisa. Hakuna wakati utasikia media ikiripoti ikisema ya kwamba kuna mchungaji aliuza gari lake dipoza asimamie huduma na kazi ya Mungu, lakini utasikia ripoti nyingi za jinsi ambavyo watu wachungaji wamekula pesa za kanisa na pesa za washirika na kuwafinya washirika. Lakini hadithi kama hii ambayo tunaipokea siku ya leo kutoka kwa mchungaji Lucas inatufahamisha ya kwamba wachungaji kwa sababu ya mwito pia wana mzigo, na kuna mambo ambayo wanafanya kwa sababu ya ufalme. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, wakati ambapo wanapotoa hata nao, naye Mungu analeta. Na kwa hivyo usiwe wewe ni mmoja wa wale ambao wanapiga porojo wakisema kwamba wachungaji wanakula pesa za kanisa na mambo kama hayo, kwa sababu there is the story behind the glory. Na wakati ambapo walipokuwa wakiuza mali zao, wakati walipokuwa wakifanya mambo mazito, hakuna media ambayo huwa huja na kuripoti mambo kama hayo. Na dipoza tunaleta katika Shilo TV watumishi wa Mungu kama mchungaji Lucas, na dipoza tujue ya kwamba kuna the story behind the glory. Jambo lingine ambalo tunaweza kujifundisha na hadithi ama na historia ya mchungaji ni ya kwamba mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu akiwa the second, akiwa wa pili, kwa sababu kama jinsi ambavyo tumesikia mchungaji Lucas akisema amekaa akiwa chini ya mchungaji kwa muda wa miaka 8, na walipokuwa wanaachana, alipokuwa anaenda kufungua kanisa, hakufungua kanisa kwa njia ya fujo, hakufungua kanisa kwa njia ya kuvunja kanisa lingine na dipoza akajenge kanisa lingine, lakini aliachiliwa kwa baraka kwa sababu kuna faida ya kufuata. Mungu akubariki mpaka wakati huo mwingine nitakapokuwa ninaleta mgeni mwingine katika Shilo TV, Gospel to the Whole World.